Moja kati ya habari kubwa ambayo imetrendi sana siku ya leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mke wa mheshimiwa waziri wa maji ambaye pia ni mheshimiwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, mheshimiwa Zainab Abdallah, baada ya kutambulishwa au picha zake kuweza kuenea katika mitandao ya kijamii akitajwa kama mke wa pili wa mheshimiwa Juma Aweso. Watu wakawa wanajiuliza, mheshimiwa Zainab aliachika vipi tena akaenda kuwa mke wa mheshimiwa Juma Aweso? Imekuwa vipi? Mbona tunafahamu mheshimiwa Zainab alikuwa ni mke wa mtu mwingine? Sasa baada ya story kuwa kubwa katika mitandao, mheshimiwa Zainab ameamua kuitolea ufafanuzi. Kuna kitu ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Nikaona si mbaya, inabidi niweze kukujuza. Yaweza kuwa ukawa ni moja kati ya watu ambao ulikuwa ukipita katika ile minongono ambayo ilikuwa ikiendelea Instagram kwamba ina maana aliachika afu akaenda tena kuolewa mke wa pili. Ina maana aliachika baada ya mume wake kuoa mke wa pili. Sasa amefanya nini? Umeona? Kwa sababu stories zilikuwa zinasema hivyo na mijadala ilikuwa ikiendelea hivyo katika mitandao. Ikiwa ni Mei 12 mwaka 2022 ikisomwa ile bajeti ya Wizara ya Maji bungeni, na kama ambavyo unafahamu waziri wa Wizara ya Maji ni mheshimiwa Juma Aweso. Sasa wake zake walimsindikiza bungeni na kwenda kuketi ile sehemu ya wageni waalikwa kutazama mume wao akisoma na inapopitishwa bajeti ya maji. Sasa zikaanza kusambaa picha, wanamuaga mume wao ndo wanaingia bungeni. Watu wakasema, he? Zainab huyu tunamfahamu mkuu wa wilaya Bagamoyo, vipi tena kwa mheshimiwa Juma Aweso anakuwa mke wa pili? Alikuwepo mheshimiwa Zainab pamoja na mke mkubwa ambaye tumefahamishwa jina lake, anafahamika kwa jina la Kauthal Tarimo. Sasa pale ambapo mheshimiwa speaker alipowatambulisha wakeze, basi makofi yakawa mengi kweli kweli. Baadaye mheshimiwa Juma Aweso alipomaliza kusoma budget akawashukuru wake zake. Sasa ndipo ambapo watu wakaanza minongono kwenye mitandao na maneno yakawa mengi. Mheshimiwa Zainab amekuja kuandika hivi: pamoja na mapito mazito niliyopitia kwenye ndoa ya kwanza, hukujali, ulinipokea kama nilivyo na ukanipa heshima ya kuwa mke wako halali. Nikushukuru sana kwa utu, uvumilivu na mapenzi yako ya dhati kwangu kipindi chote hiki cha miaka 4 ya ndoa yetu. Pili, ilifikia pahala mpaka nikaitwa mgumba mie Zainab. Leo nakushukuru mume wangu kwa kunipa zawadi ya watoto watatu. Alhamdulillahi. Tatu, ukewenza sio jambo rahisi. Nimevumilia kwa miaka 3 ya ndoa bila kutambulika rasmi popote. Leo hii mwaka wa 4 namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa heshima ya kutambulishwa mbele ya umma wa Tanzania. 4, siku zote umekuwa ukiniunga mkono kwenye safari yangu ya siasa na uongozi. Nami naahidi katika safari yako ya siasa na uongozi sitokuacha peke yako. 5, nitaendelea kumuheshimu dada yangu mke mkubwa Bi Kauthal kama ilivyo siku zote, na nitaendelea kuwalea na kuwatunza watoto wetu wote kama ilivyo siku zote, zaidi kuwaenzi wazazi, ndugu, jamaa, rafiki na wote waliotuzunguka. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema inshallah. Ipo siku nitaandika kitabu cha historia maisha yangu inshallah, ikawe mwongozo kwa vijana wa kizazi cha sasa na hata vizazi vijavyo. Akawa ameishia hapo. Ameandika sababu 5 zilizofanya akaweza kushare waraka wake kwenye Instagram, na hii ni baada ya maneno kuwa mengi. Kwenye peji za udaku leo ametrendi sana mheshimiwa Zainab, kwa sababu miaka michache iliyopita aliwahi kutrend tena kwamba amemruhusu mume wake yule wa kwanza aweze kuoa mke wa pili. Jambo ambalo ni gumu sana kwa wanawake wengi kumruhusu mume kuoa tena ukajitokeza hadharani na ukaridhia kabisa. Kwa baada ya kuonekana vile, watu wakanasema kwamba yule mkuu wa wilaya aliyemruhusu mume wake kuoa ndio ikawa trending yake. Sasa watu wakanafahamu ni mke wa mtu na mume wake ni mtangazaji wa media moja hapa Tanzania. Sasa leo tena anakuja kutambulishwa kama mke wa waziri wa maji mheshimiwa Juma Aweso, ambaye pia yeye pia ni mheshimiwa, ni mkuu wa wilaya Bagamoyo. Kwa hiyo ndipo story kubwa ilipokuepo. Sasa akaona, ngoja ni watoe hofu. Jamani, msianze kunisema huko, oh, sijui wewe ulichepuka, labda uliiba mume wa mtu. Hapana. Inavyoonekana aliachika kwenye ndoa yake ya kwanza, halafu ndo akaja kuolewa na mheshimiwa Juma Aweso. Sasa kitu ambacho ameshia hapo, anasema amekaa miaka 3 kwenye ndoa bila kutambulika popote.
huu mwaka wa nne ndo amekuja kutambulika tena mbele ya umma wa Tanzania na hata wasiokuwa wa Tanzania, kwa sababu bunge la Tanzania linafuatiliwa na nchi za Afrika Mashariki, tuseme hata duniani kote wanalifuatilia. Kwa hiyo sasa kutambulishwa vile ni heshima kwake. Mwaka wa nne kwenye ndoa, ukiwenza sio mdogo, unakaa miaka mitatu kwenye ndoa hujatambulishwa. Wewe leo tu una bwana miezi sita unataka kupeleke kwao, sijui akakutambulisha kwa shangazi mjomba. Tulia ndugu yangu, mtu kaolewa miaka mitatu hajulikani popote. Kubwa zaidi amesema anamshukuru sana bi mkubwa wake, atampenda na kumheshimu, lakini pia ataweza kulea watoto wao. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo ameshare Mheshimiwa Zainab Abdallah, ambaye ni mkuu wa wilaya wa Bagamoyo na mke wa waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso. Kama ulikuwa ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unapita kwenye ile minongono, basi taarifa ndo hiyo ikakufikie, ni mke wake halali kabisa na wamejaliwa watoto watatu. Kwenye ndoa yake ya kwanza hakubahatika kupata mtoto, na anasema mpaka alitungiwa majina, wakawa wanamuita mgumba, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwandalia riziki yake, au watu wanasema kwamba kadali yake ilikuwa imepangwa kwa Mheshimiwa Juma Aweso. Kwa hiyo hiyo ndio story ya Mheshimiwa Zainab Abdallah. Kwa wale ambao walikuwa ufahamu, inabidi uweze kufahamu katika hili na kile ambacho umekiona kwenye mitandao. Maoni yako ni yapi? Acha maoni yako sehemu ya comment hapo.